It's only you, Len. Imembata, rafiki mwema. Imembata, rafiki huyo. Yesu, Bwana wa Mungu, atawale. Yesu, Bwana wa Mungu, Yesu peke yake. Wanadamu wa leo, wanadamu wa leo, acheni kuloga mkimbilie kwa Yesu. Acheni kuloga mkimbilie kwa Yesu. Jina la Yesu linatosha, jina la Yesu. Ni neema, ni neema ya Yesu kuishi leo, ni neema ya Yesu. Singekuwa Yesu mimi ningekuwa wapi? Singekuwa Yesu ningeenda wapi? Ni neema. Sikia bali za Yesu, usimzalau, usimjua. Hata kama nitoka naye tumbo moja, acha kumzalau. Mm.